Mr. Khalwale, Senator wa Kakamega. Nilikuwa nadhani mtu akisoma kwa daktari anaenda juu kidogo. Inawezekanaje wewe Khalwale unakuwa kwa siasa hii muda mrefu yote? Unaongea uongo mchana. Najua nimekuwa nikiona hiyo story ya 20 million for a very long time, about 2 weeks now. Yani Khalwale auamini waumini wa kanisa tukiungana tutasachanga hata 50 million you don't believe in, because wewe shida yako una believe kwa uchawi. Unajua ukisoma sana ukue daktari alafu rudi nyuma uende zero, ila usema sijui unachinja ngombe ndio uingie ndani sijui ndio upate nini sijui ufanye nini, ukirudi kwa uchawi hiyo ndio confusion uko naye. Number 2, Mr. Khalwale nao wote wananikashifu. 20 million ilikuwa pesa yote ya mchango. In fact, hiyo kanisa ilikuwa imechanga 14 million. Sisi tuende tukongezea hii ya juu na marafiki na watu wengi wenye tunaamini kanisani. Number 2, Khalwale, mimi ni mtu usiniulize ati nilitoa pesa kutoka kanisani. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi before nikuwe mbunge. Niliona discussion mingi hapo, naona sasa utaenda hata hiyo maneno ya saa. Angalia hiyo saa nilinunua which year. I bought my Range Rover, my first Range Rover when I used to 22 years old. So msijisumbue na vitu vingine, na mimi nataka niwaulize. Hii Nairobi, Eldoret, Kakamega, Mombasa. Hii mabuilding yote ukipanda ghorofa unaona imejaa all over. Unajua wenyewe? Why Sudi? Why do you have to ask me? Kwani muamini mimi niko na akili? Kwanza inamaanisha kuna kitu najua kushinda nyinyi watu wengi. So please, tuache kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama mnaona? Unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini. Hawana matumaini. Ndugu yangu Khalwale, afadhali hata ungewacha kasi ya siasa na ufungue clinic. Labda ungekuwa better. You don't know, wewe mtu mzima kani nilikuwa nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi. Nilikuwa naona hata wengine wanapiga kelele hapo wale watoto wetu, nikasema hawa labda hiyo hawataelewa. Na mimi naomba watoto pia wajue biashara, wajifunze mambo mingi. I've worked from when I was 14 years, my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu ati sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa marambe ya kanisa tuende kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijatosheka na zina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale, wacha maneno ya uganga. Amini Mungu kwanza. Na waje propaganda, wewe umekuwa mzee. Please, wacha propaganda.